Bari ya mheshimiwa. Mzuri mzuri bwana. Lala aje. Mlala vizuri? Eh. Jana tumekuwa na kazi mingi sana. Naona jana ulikuwa na shughuli mpaka hujakuwa kwa bunge. Ya jana nimekuwa sijaingia kwa bunge. Hadi leo. Sasa kumekuwa na kamjadala. Nimeona kwa TikTok. Nikiona huyu Kaluma. Kaluma alikuwa akiuliza anasema kwamba hiyo list ya nominees. CS nominees. Ile baba alikuwa apatiani. Mimi nafikiria majensis mnasema aje? Mnapata hiyo mnataka maneno ya vyama, maneno ya ukabila. Wacha niambie Kaluma. Unai just a new nilikuwa nafikiria that au bunge ambao amekaa katika hii bunge. It's like wanaijack mpango ya agencies. Yeah, you know, hiyo niwaambie. Mambo ya kutumiwa, vijana kutumiwa na kubagain iliisha. Kwanza I want to tell Kaluma that he should not, wakati tunatafuta, inakuwa ni azimio. Wakati wanapata opportunity, wanaleta ni ODM. When Baba was, when he approached us as members of Western, sisi kama wabunge, ati wabunge wa Western, kumsaidia to force waingie into dialogue na, na Ruto, hakuwahi kutuambia ati sasa hii kuwako mambo na ODM. But now after they have signed ama wameenda whatever, inakuwa sasa it's an agenda for the ODM. Saa hii sasa wamekuwa shaken out, wamekuwa wametolewa rada, wanatuambia sasa saa hii ati wanataka ati mambo ni ya ODM. After sasa wanataka slots, wanataka kuongea. Sijui sisi kama chama cha DAP tulikuwa pale na vitu. Kwanza ngani niwaambie Kaluma, I want to tell you that mambo ya CS. Nyinyi ndio mnafanya bunge inadharauliwa. Nyinyi ndio mnafanya bunge. Nyinyi, you are among the doomed MPs whom I was talking about. There is no any way. Vijana wameteseka, vijana they have sacrificed their lives. Alafu wewe unatoka hapo unaweka maneno ukabila kama. Unaweka maneno badala sisi tunataka maneno tumalize ukabila. Alafu unasema leta hiyo list tupitishe. Nyingi ndio mnafanya bunge inakosa kuwa na imani. We want an inclusive government. We want a government that listens. But hata nyinyi wewe na hata wale wabunge wa Kenya Kwanza, there is no difference. Paka mnarudisha ukabila at marginalized. Atuwalete watu ya kutoka Nyanza. Atuwalete sijui watu wa kutoka Nyanza sijui at least ya baba nyamesema tupitishe. So how do you... Na sisi tuko wapi? Na majensi, we will not accept anyone to hijack this process of Gen Z. Gen Z are partless. We are partless, we are leaderless, we are formless, we are faceless. So what we want is just action. And it's not only about mambo ya masiyes, atunataka. Kuna mambo mengi tunataka injustices ambazo zimekuwa pale. So wewe Kaluma, police brutality. Waongelee kwa male mambo ya police brutality. Mbona mnaongelea tu mambo ya positions? Nyinyi ndio mnafanya hata pale baba asikue president wa Kenya. Muna mzurudisha nyuma. You want to use him. But mjue kwamba this time round huenda the new young people na will come. Wasipochunga. Wasipochunga tutawakimbiza tena parliament. Nikae ngangari. Na usipowaambia pia sisi tutakufukuza wewe kwa parliament. Watu ndamwambia kwanza alikuwa jana na laki ya kwamba si kukua bunge. Ningekuwa pale mimi ningepigana na huyo Kaluma vibaya sana. Hiyo vita ongee. Sisi hatutaki maneno ya nini ya. Sisi tunamaliza hii ujinga ukabila na yeye anatuletea hapa. Ati baba alete hiyo nini apitisha. Anapitisha haraka haraka. Akwende huko.